ama ni yule mwingine tunasikia alipigwa na bibi juzi. Sasa hawajui sasa ni gani kwa hii group. Na sasa mimi nakuuliza wewe, hata mimi nashangaa hii dunia iko na maneno. Unajua hii manyumba iko maneno mingi. Lakini sasa hata kama umepigwa na bibi yako, wewe unaenda kwa police station kwenda kuripoti. Si unanyamaza unasema bora watu wengi hawajaniona, wacha ninyamaze.